Tarehe 14 ya Oktoba kila mwaka Tanzania huwa tunafanya kumbukizi ya muasisi wa taifa hili Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo tunafanya tena kama ilivyo kawaida yetu. Eteni nakupa nafasi ya kutembea pamoja na mimi mtaani, tusikilize maneno ya watu mbalimbali mitaani, namna gani wanamfahamu baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Bene Miti Mingi, twende kwa pamoja usikilize mtaani watu wanamzungumziaje baba wa taifa hili. Unaitwa nani? Ali Madam. Halima, tuambie, wewe unamfahamu je Nyerere? Nyerere namfahamu kama baba wa taifa. Mambo gani watu wanazungumza kuhusu yeye kwenye historia, labda maisha yake alikuwaje? Maisha ya Nyerere. Nyerere ndo alipigania uhuru mpaka tukapata uhuru. Unafikiri kuna vitu vya kujifunza kutoka kwake kwenye maisha ya sasa? Vipo. Nyerere alikuwa ni mzalendo. Mzalendo kwa maana ipi? Yaani alikuwa anapenda haki. Anapenda wananchi wake. Ndio kitu ambacho inabidi tujifunze. Tujifunze ule uzalendo, yani alikuwa ni mtu ambaye anapenda, yani anapenda wananchi wake. Hapendi mambo ya wengine kufanywa mambo tofauti. Alikuwa kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya tano, John Pombe Magufuli. Kwenye kitu gani? Kwenye mambo yote kuhusu uzalendo, alikuwa ni mzalendo. Alikuwa mkali naye? Alikuwa hapendi kufanya vitu tofauti. Yani alikuwa anapenda watu wasimame wafanye kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, bila kuwaonea wanyonge. Mtu akiwaonea wanyonge? Yeye kwake anatoa sauti kama baba. Unaitwa nani? Naitwa Ibrahim. Ibrahim, tuambie, wewe unamfahamuje Mwalimu Nyerere? Mimi namjua kama rais wangu wa kwanza. Mambo vipi? Safi bro. Unaitwa nani? Naitwa Suleiman Aloni. Suleiman, tuambie, wewe unamfahamuje Nyerere? Ah, mimi bwana, kwa jinsi ninavyomfahamu, nilivyosoma, japo kwamba kabla kufariki mimi nilishai kumuona. Ila ninavyomfahamu yupo kama ni rais mzuri, na ni rais ambaye yupo kama Magufuli. Mimi naitwa Miki. Wewe unamfahamuje Rais Nyerere? Mimi naweza kuzungumzia Rais Nyerere kwa mimi ninavyomfahamu. Alikuwa kiongozi wa mfano wa kuigwa katika marais wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mwalimu Nyerere alikuwa mfano wa kuigwa. Katika uongozi wake alikuwa anaelimisha mambo ya ujamaa, alikataa mambo ya udini na vitu vingine tofauti. Mwalimu Nyerere niko namfahamu. Unafikiri kuna kitu gani cha kujifunza kutoka kwake? Hususani kwa viongozi hata wanaokuja au walikuwepo, kwamba waweze kuiga mfano wa Mwalimu Nyerere, wadumishe amani, utulivu na mambo ya makabila makabila atakii katika nchi yetu. Naitwa Justina Yohana. Justina, unamfahamu Nyerere? Ndio. Unamfahamuje? Namfahamu kama rais wetu marehemu hayati. Hayati? Ndio. Kuna mambo gani ya kujifunza kutoka kwa Nyerere unafikiri? Yeye alikuwa ni kiongozi wa namna gani? Ni kiongozi mpenda haki. Alikuwa hapendelei. Mambo vipi? Swali kaka. Unaitwa nani? Naitwa Hussein. Unamfahamuje Nyerere? Namfahamu kama baba wa taifa, rais. Namfahamu kama rais. Vitu gani vya kukumbuka zaidi kutoka kwake? Maana tarehe 14 ni siku ya kukumbuka kifo cha Mwalimu Nyerere. Mambo gani ya kujifunza labda sisi ambao tumebaki? Ni kupita mule yale kwa yale aliyotufundisha katika hotuba zake. Unaitwa nani? Abdalla. Abdalla, tuambie, wewe unamfahamuje Nyerere? Yeye namfahamu kama alikuwa rais wa Tanzania. Utofauti wake na viongozi wengine unaweza kumwelezeaje Nyerere? Nyerere alikuwa ni mtu tofauti kwa sababu alipigania uhuru nchi yetu mpaka tuko na amani mpaka sasa hivi. Na ni mtu ambaye alitawala nchi kwa siasa, hakuweza kumwaga damu. Mambo gani unahisi ya kujifunza kwa viongozi wa sasa hivi kutoka kwa Nyerere? Mambo ya kujifunza, marais wetu wa sasa hivi wafuate nyendo za Nyerere, pasije pakaja kutokea vita alafu nao akaamua kupigana, atakuwa tumie siasa aliyotumia Nyerere. Mambo vipi? Poa vipi? Unaitwa nani? Mimi naitwa Doris. Unamfahamu Nyerere? Ndio namfahamu. Ni nani? Wewe unamfahamuje?
Au umesikia story gani kuhusu Nyerere? Namfahamu Nyerere kwa ni mwalimu na ndio alipigania nchi yetu kuipatia uhuru nchi yetu ya Tanzania. Tunataka kujifunza kitu gani kwa Nyerere? Tunataka kujifunza ujasiri. Yaani kitu ambacho nilichojifunza ni ujasiri na imani. Asante sana. Aliamini kwamba atakipigana vita atashinda na nchi yetu itakuwa na uhuru. Alikuwa na imani. Kwa nini tunajifunza imani, ujasiri kupitia yeye? Mambo vipi? Kama kawa. Unaitwa nani? Naitwa George. Hebu tuambie, unamfahamuje Nyerere? Ah, mimi Nyerere namfahamu kama muasisi wa taifa letu kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza katika wale watu waliofanya influence ya kutupatia uhuru hapa Tanganyika. Kwa hiyo ni mzee mmoja ambaye alifanya taifa letu likawa kati ya mataifa Afrika yaliyowahi kupata uhuru. Namkubali sana Nyerere. Vitu gani ambavyo unajifunza kutoka kwake ukisoma majarida ama ukasikiliza vipindi ambavyo vinamzungumzia Nyerere? Nini ambacho wewe unajifunza kwenye hotuba zake? Mbali kwanza na majarida, mimi pia nimesoma shule, kwa hiyo mambo mengi sana nimejifunza kuhusu Nyerere. Hata alipokuwa chuoni, Nyerere ni moja kati ya watu waliokuwa na hawapendi kuona watu wengine wakionewa. Umeona? Na pili alikuwa anapenda sana kuhakikisha mambo yenye changamoto yanashughulikiwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli aga apendi matatizo yawepo kwa watu. Najifunza kwamba ukiwa kijana unaweza kuanza kufanya changes tangu ulipo. Hata ukija kuwa mkubwa huko siku za mbeleni, kuna mambo unaweza kuleta kwenye taifa lako. Kwa hiyo Nyerere alikuwa... Kisa gani kinachomhusu Nyerere unakikumbuka? Ulikisoma ama ulisimuliwa? Ambacho nilikisoma kinamhusu Nyerere ni pale ambapo chuoni kwake alipokuwa anasoma pale Dar es Salaam, walitaka kuzingua kuhusiana na haki za wanafunzi. Nyerere akaamua kuondoka. Akasema basi kama mimi haya mambo hamyashughulikii na acha chuo naondoka, ikabidi wamfuate. Kwa hiyo nikasema alikuwa na spirit kweli kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Mambo vipi? Mambo poa. Unaitwa nani? Naitwa Yusufu. Yusufu, tuambie, wewe unamfahamu Nyerere? Nyerere mimi namjua kama waziri mkuu wa Tanzania wa kwanza, alafu namjua kama rais wa Tanzania wa kwanza, alafu namjua kama baba wa taifa. Vitu gani unafikiri ni vya kujifunza kutoka kwa Mwalimu Nyerere? Kwanza kitu ambacho najifunza kwa Mwalimu Nyerere, kwanza kuwafukuza wakoloni, kututoa kwenye utumwa na kutuingiza katika kuishi kijamaa, kuishi vizuri, kuishi wa Tanzania ni kushikamana na kushirikiana. Mimi ndio tunachomjua Nyerere. Mpaka leo tunaishi Tanzania kwa amani. Shukrani. Na alipage kwa kupia. Nani alikuwa anacheka? Kwamba aliposema waziri mkuu wa kwanza mkaona kazi ngua. Hajaenda shule hao. Yaani amechoma. Au wewe unafanya? Hilo tu. Kila mtu si ana maelezo yake. Swali ni hilo, wewe unamjuaje Nyerere humo tu? Asi matoa hii. Hiyo wewe unafanya. Zungu mwangu kwa. Ni aje? Fresh bro, kama kawaida. Unaitwa nani? Mimi naitwa Ramadhani Saidi Vitoga King. Ramadhani, umewahi kumsikia Nyerere? Yeah, nishawahi kumsikia. Unamfahamuje? Mimi Nyerere namfahamu kama mpigania uhuru wa kwanza, wanaharakati wakubwa wa kipindicho cha nyuma, akiwa kama rais wa kwanza Tanzania. Sawa, mambo gani ya kujifunza kutoka kwa Nyerere? Mambo ya kujifunza kwa Nyerere ni mzalendo cha kwanza, alijitahidi sana kupigania uhuru wa Tanzania na Afrika kwa jumla. Na kingine alijitahidi kuwafukuza makaburu au nani wakoloni, kwa sababu alikuwa kifupi alikuwa wanatunyonya sana. Kwa alijitahidi kutufukuzia hao watu, sababu tunaishi kwa amani kabisa bila ubaguzi wowote wa rangi. Na akahamasisha sana Kiswahili kitumike kama lugha yetu ya taifa. Sasa hivi tunashukuru lugha ya Kiswahili inaenea ulimwenguni kote kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo tunamshukuru popote alipo, Mungu amweke mahali pema. Sawa sawa, ikifikaga siku ya tarehe 14 Oktoba, kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wewe unaitumiaje hiyo siku? Siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, mimi kama mimi siku hiyo sifanyi kazi na niko busy namwangalia matukio yake yaliyofanyika. Ya kifupi sifanyi kazi. Tunamwenzi mwalimu, tunakumbuka mambo mengi aliyoyafanya. Ni mengi sana, siwezi kuelezea ila ni mengi sana. Asante. Asante.
Umetisha mwanangu. Oa vipi? Bali nije hapa. Unaitwa nani? Naitwa Jabiri Ramadhani Kirundu. Jabiri, tuambie, wewe unamfahamuje Nyerere? Nyerere namfahamu kama baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni baba wa taifa la Tanzania. Namfahamu kivyo. Story ambazo umewahi kusikia kuhusu Nyerere, maisha yake yalikuwaje? Kwanza nimepata bahati wakati mimi nazaliwa nimekutana na uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na alafu kitu ambacho kina kumbukumbu kwake kwangu mimi, wakati anafariki Nyerere, mimi nilikuwa tayari niko katika mazingira ya kazi. Taarifa inatoka ya kufariki kwa Nyerere nikiwa kazini. Sasa hapo ndo kuna historia, manake tulitoka sisi ndani ya kazi yetu tukijua kwamba taifa hili limedidimia kabisa. Tukaja tukakimbia kilomita nyingi sana tukiamini kwamba hali ishakuwa mbaya na nchi tena imeshaingia kizani. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, kipindi hicho ndo watu wanatapatapa, tukaja tukafika mahali tukakutana na mzee mmoja huku maeneo ya Mbezi Bichi. Akatuambia, wanangu tulieni, Mwalimu ameshaondoka duniani, lakini bado watu tunatakiwa tuishi. Kwa hiyo hili jambo litapita tu. Basi tumepata bahati tukatulia, na siku zinavyoenda na tukafikia mahali tumekubali kwamba kiongozi wetu wa taifa amefariki, tukaendelea na maisha. Lakini kipindi hicho Mwalimu Nyerere alikuwa amesha staff tayari. Kwa nini mlikuwa mnaona bado alikuwa na nafasi kubwa, na kifo chake mkaisi labda kitaleta athari kwenye uongozi uliopo? Unajua, Mwalimu Nyerere watu waliamini kwamba yeye ni muasisi wa taifa na ni mwalimu ambaye alikuwa anaonekana na maono. Sasa wananchi wa Tanzania waliokuwa wengi walikuwa wanaamini kwamba bila Nyerere, manake Nyerere alistaafu lakini bado mchango wake wa mawazo ulikuwa unaendelea tu muda wote. Kwa hiyo watu walikuwa waamini bila Nyerere kwamba inaweza kuwepo maisha, lakini kwa fikra zetu na kwa kumpenda Nyerere kama muasisi wa taifa hili, ndio maana tulikuwa tunaamini kwamba bila uwepo wa Nyerere hatuwezi kuishi. Sawa. Tofauti gani ambayo unaiona kipindi cha Nyerere na sasa hivi? Unajua, kila kipindi kina changamoto zake. Kipindi cha Nyerere kulikuwa na changamoto na kulikuwa na mambo mazuri vile vile. Na vipindi vingine hivi walivyokuja Rais Mwinyi, naye aliyachukua mazuri ya Nyerere akayatumia na akafanya mambo yake. Kwa hiyo kila muda unakuwa, kila rais anapoingia madarakani anakuwa na mazingira yake. Nini cha kujifunza kwa Nyerere tunapomkumbuka? Mwalimu, tunajikumbusha mambo mengi sana. Mwalimu ni kweli kwamba ni mtu ambaye alikuwa mwenye maono. Kuna baadhi ya vitu amevizungumza paka leo bado vinaendelea kutuongoza kama sisi wa Tanzania. Hujai kusikia kuhusu Nyerere? Nimewahi kusikia kwamba alikuwa ni mpambanaji, alafu alikuwa ni mtu mmoja jasiri. Yaani alilisimamisha taifa la Tanzania akiwa yeye na viongozi wake wengine, ila alijitahidi sana. Kwa mtu mwingine asingeweza. Nini cha kujifunza? Ungekuwa ni watumwa. Kitu gani cha kujifunza kutoka kwake? Ni kupambana, ni upambanaji na kutokuogopa. Asante. Kwa wajasiri, asante. Nikushukuru sana kwa kutazama kipindi mwanzo mpaka mwisho. Leo ikiwa ni siku maalum kabisa ya kumbukizi ya muasisi wa taifa hili Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bila shaka liko jambo ambalo umejifunza ama umefurahia uliposikia watu mtaani wakimzungumzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na bila shaka na wewe unalo ambalo unalikumbuka ama unalifahamu na kulifurahia zaidi kuhusu muasisi wa taifa hili. Naitwa Beni Miti Mingi, hii ni ATN. Mungu akubariki sana, tukutane kwenye wakati mwingine.